Haya, Abdul Samad, nakusikiza sana katika ile klipu yako ambayo unaitoa ya kwamba sisi twamkejeli baba tukisema hivi tukisema vile. Nataka nikwambie kwanza ulivyosema ya kwamba mimi wewe na wa viongozi wengine kutoka huku pwani ya kwamba sisi wazazi wetu ama baba zetu combined hakuna moja walilolifanya zaidi ya Mheshimiwa Raila Odinga. Nataka nikwambie wewe Abdul Samad kwanza, mtake radhi, muombe radhi mzee Sharifu Nasri mahali alipo kwa hiyo kejeli ambayo umemkejeli nayo ya kwamba yeye hakufanya lolote zaidi ya Raila, ya Mheshimiwa Raila. Ni kwamba yeye katika wewe combined Mheshimiwa Raila hakukuzaa, lakini Mheshimiwa Sharifu Nasir alikuzaa. Kwa hivyo ukimwambia hana lolote alilolifanya ni kejeli kubwa na madharau ambayo sijawahi kuyaona katika ulimwengu huu. Kwa hivyo mimi my advice, muombe radhi, mtake radhi kwanza. La pili nataka nikwambie, ukisema ya kwamba sisi kama tunajisikia tumfika tutoke tukasimame na vyama sijui vyama vyetu sijui vyama gani, nataka nikwambie Abdul Samad ya kwamba hatutoki katika chama cha ODM kwa sasa. Lipate kwa sasa, manake tuna mchango mkubwa sana katika hicho chama, na kama hutambui yeye mwenyewe iwatambua haswa Kilifi County tulivyofanya kazi ya kumsimamia yeye. Kwa hivyo nataka nikwambie jambo la tatu, usiseme kama majisikia mafamadera sijui nini na nini. Wewe unasema ya kusema mtu kakejeli mtu kiazi rojo wewe. Nataka nikwambie sisi twajipanga na hatuna tofauti na wale wenzetu ambao wanajipanga. Na kama waona hii pwani haiwezi mpaka tukupitie wewe na Ali Hassan Joho, nataka nikwambie nyinyi si miungu. Tuabudu Mungu anayeishi na Mungu anayeweza. Na wakati umefika ni sasa. Kule kwamba tulikuwa tusimama na vyama vingine si kwamba ilikuwa hatuwezi, lakini kulikuwa kuna vitu tulikuwa tuvifuata. Maadamu haviko, nataka nikwambie pwani tumeamka na hatutorudi nyuma na hatutakuabudu wewe wala Ali Hassan Joho. Tutasimama kidete hii pwani na chama kitakuwepo 2022 panapo majaliwa.